ile dakika zangu achukue mbili aseme kitu juao wengine alafu sasa tusonge na mwanene ni uendete mbage ndugete mbage ba. Thank you, Your Excellency the Deputy President Rikiji, our CS Penina Malonza, waheshimiwa wale wengine wote tuko hapa. Mimi nataka nimalize dakika moja tu peke yake mheshimiwa naibu wa rais. Kwanza ni kushukuru kwa sababu hii ni mara yako ya tatu. Mara ya kwanza ulikuja pale town na rais wetu tukachangia kanisa ya AIC. Bishop namuona hapa Mwendo, tulikuwa pale tukachangia hiyo kanisa. Ukakuja tena pale St. Charles Luanga, tukachangia shule bus. Simumpigie makofi. Tena naibu wa rais ndio huyu hapa Kitui. Tena tunachangia nini? Kanisa. Jana ulikuwa Kisii, ukichangia tena kanisa. Mungu akubariki naibu wa rais kwa kazi yako nzuri. Vile umesikia mheshimiwa rais, na utakuwa naibu wa rais. Sisi tulifanya kazi ilikuwa ngumu. Na Mungu ametusaidia hata vile tunaweza kuja tusimame mbele ya kanisa. Tulikuwa hata hatuwezi ingia kwa makanisa. Tulikuwa tunaogopwa. Lakini Mungu akatushika mkono. Sasa hii tuko mbele ya kanisa tukishukuru Mungu kwa sababu alitusaidia tukapata hii kura. Na William Ruto akakuwa rais. Ingawaje mheshimiwa naibu wa rais, tuko na wale tuliungana na wao. Na hiyo si maneno ningependa hata niongee hapa. Kwa sababu tuling'ang'ana tukiwa wachache. Na watu wengine unaona hawajafika hapa kwa hii harambee. Na hii ni harambee ya kanisa. Hao watu hawaendi kwa harambee mheshimiwa naibu wa rais. Sisi tu ndio tunaenda kila mahala tuko shule. Kila mara tuko kwa kanisa tukichanga. Hautawaona. Ndio ambao wametufanya tumekwama namna hii. Mheshimiwa saa hii tuko na formula. Huyu Nimrod ameshinda hapa Kitwist. Na watu wa Kitwist nataka niwashukuru. Mara ya pili sasa. Na anashinda na chama unpopular. Alishinda na Jubilee. Akarudi tena akashinda na UDA, ni ukweli? Saa hii tumepata formula ya vile tutachukua hizi viti. Ile kitu tunahitaji tu ni sisi tukufuate mwongozo wako na wa rais wetu, tupige siasa safi, chama ya UDA inawiri. Na sisi tukiwa na Nimrod hapa mheshimiwa rais, naibu wa rais, na kuambia sisi tutaleta zile kura umesikia mheshimiwa Malinga hapa akisema. Saa hii vile tunavyoongea hapa, hii chama unasikia Wakamba wakisifu kila mara. Hapa iko na wabunge watatu peke yake wa ma MCA. Tumeanza kuisambaratisha. Hapa Kitui South kwa mheshimiwa Recho iko na ma MCA, iko na MCA mmoja peke yake out of 6. Tumeanza kuimaliza. Mheshimiwa Recho ndio huyu ako pande yetu. Kwa hivyo sisi tunakuomba uendelee kukuja. Nimesikia tena February uko huku tena. Kwa hivyo tunakushukuru. Na mimi nawaambia Wakamba, tuache kuuliza mtu direction ya choni wapi. Saa ile tunahara. Mnanielewa? Mtu anahara aulizi mtu. Unajua they say mtu amekazwa na kuhara, uwezi ukaenda kuuliza yule stama. Mnajua stama? Direction ya choni gani? Kitambo akuambia wewe umekwama na umefanya hiyo mambo ingine kwa nguo. Kwa hivyo huyu mtu tumekuwa tukifuata mheshimiwa naibu wa rais. Huyu mtu ametukwamisha miaka 15. Sasa ndio tumekuja kupata kumbe huyu mtu wetu ni stama upande wa siasa. Ajui hii state house iko pande gani. Sasa tumepata huyu jamaa wetu ambaye is not a stama in politics, na tutamfuata na atatuonyesha njia kwa haraka, tusifanye hiyo maneno. Kwa hivyo nashukuru sana. Karibu tena mheshimiwa naibu wa rais. Asante. Thank you. Your Excellency, hakuna mtu mwingine ataongea sasa. Tumemaliza ma story. Tuko na wabunge wengi ambao wako hapa. Ningewaomba wabunge tukuje ndio tusalimie mdosi. Jina